Ni jambo ya huzuni sana kuona walimu ambao wamesoma, ambao wanajua kuelekeza watoto kufanya mambo kama haya kule Kisii. Inaonekana kwa video ambayo imeenda mtandaoni kuwa wanaonesha, wanaambia watoto wenyewe kurudia vile ambavyo walikuwa wanafanya kwenye siri, kufanya jambo la usagaji ama ushoga. Ni jambo ya huzuni sana. Kama mwalimu ingawa angewapata watoto kwa hali kama hiyo, angewaambia kuwa wasirudie na wawapee adhabu ingine, bali si kuwapiga picha na kuweka mtandaoni ili watu waone kile ambacho walikuwa wanafanya. Na ni jambo ya kuhuzunisha sana, ni jambo ya kufanya wanafunzi kushushika kwa mioyo, na hata hawawezi fanya vizuri shuleni. Ndio waliwapata katika ile tabia ambayo walikuwa wanaifanya, bali sio vizuri sana kuwaweka kwenye mtandao. Sio vizuri kuambia warudie ile hali, kwa sababu ni jambo ambayo ni mbaya sana, hata kwa watu wengine kuwaona ni mbaya. Na kulingana na pia na kuchukua picha, haifai kuexpose watoto kama hao ambao hawajafika miaka 18 kwa mtandao bila kuwafunika uso na to keep them secret. Hii ni jambo la huzuni sana. Walimu na walikuwa ambao ni walimu wa sita, but hakuna hata mmoja ambaye anaambia mwingine tunafanya vibaya, hii haifai. Na wanacheka pale wakifurahia jambo ambalo wanaambia wanafunzi. Sio nzuri, ni vizuri walimu kuelekeza watoto kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ambayo ina mwelekeo. Hawa ni vijana wawili, na hii tabia ambayo wanaifanya sio nzuri. Ndio tunakubaliana sio nzuri, but kama walimu wangekaa chini watafute njia mwafaka ya kufundisha jambo kama hili, si kulileta kwenye mtandao na kuonesha hao watoto jambo ambalo wanafanya. Ushogaji na usagaji sio kitu ambacho tunaweza furahia kama jamii. Ni kitu ambacho tunaikataa, ni njia kabisa yetu tunaikataa kwa ukubwa. Togo amesema iwapo hao walimu watapatikana na makosa hiyo, watafutwa kazi ili wengine waajiriwe.